Thank you, Jesus. Nasikia pigia mlo. Oja. Weka huyo mama kando. Roho Bwana ananiambia niombe mtu. Niombe mtu. Yes. Askari. Niombe askari. Yes. Niombe askari. Yes. Ambaye amepigwa na roho ya kuparalyze. Kama huyo askari yuko hapa anaitwa hapa marabaoni. Amen. Kama kuna mtu alikuwa askari na leo hii aendi kazi ameparalyze. Aletwa kwa madhabahuni. My God. Ako pala. Aletwa kwa madhabahuni. Pia Yesu makobi mase. Aletwa kwa madhabahuni. Ana tasaidika leo. Yes. Washe miko api. Shadik lahani mazuru. Kuna mganga wa Kitui mlipatia 71,000. Ni kweli mtumishi wa Mungu anataka chinja pia. Nataka kumchinjia. Sasa kuna ibada inahitajika maana dawa zenye anatumia ni za zaidi ya 7,000. Ni kweli 7,600. Hiyo ibada inahitajika ndio aweze kukombolewa kwanza kwa sababu. Asante. Wewe una kitu? Nilikuwa nimeanza kuuza mbuzi zangu 3. Chana na mbuzi. Misi mganga. Mtu maja sema imene. Amen. Mganga nasema yu kijana saidiki. Kijana saidiki. Itabidi tumufunjia madhabahu. Yes. Sema kufunja madhabahu. Kufunja madhabahu. Tiyani maji kapa meti nalaki. Hallelujah, Jehovah. Tumoja mtuwe viatu kwa haraka. Thank you, Lord. Yeri niji na. Akiwa anabebwa miaka 4 huu mwaka ile sasa anawezanga kujipeleka choo huwa anapelekwa kambesheni anatoa uchafu pale tu kambesheni
Baba katika jina la Yesu. Yes Lord. Ninakuamini kama Mungu usiyeshindwa. Yes Lord. Ninaliamini jina lako. Yes. Ninauamini mkono wako wa baraka. Yes. Ninauamini mkono wako wa ushindi. Yes. Jehova hujawahi shindwa. Yes. Baba yangu hujawahi shindwa. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Yes. Ninaachilia nguvu kwa hii miguu. Yes. Ninafunja kila barabara. Yes. Ninafunja kila laana. Yes. Ninafunja malaya uchawi. Yes. Na mfunja maloya ya uganga. Yes. Lose. Yes. Lose the money. Yes. Lose the spirit. Yes. Achilia roho yake. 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 Touch fire. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Piga hiyo maroho. Piga kila roho. Ametapika nyama. Vita. Ametoa nyama bichu. Yes. My God. Vita. My God. Vita. Katika jina la Yesu. Yes. Kila uchawi aliyokulisha. Yes. Ah, naomba upatiwe nafasi. Yes. Kila mapepo aliyokulisha. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Ninayafunja funja. Yes. Aka baba baba baba. Yes. Aka baba baba baba. Yes. Aka baba baba baba. Aya. Shika ya mzuri hapo nikuonyeshe. Worship. Heri ni jina. Heri ni jina. Heri ni jina. Wameangaika kwa waganga. Yes. Wameenda kwa wachawi. Yes. Wametembea kwa makanisa mengi. Yes. Wacha vile wameingia hapa. Yes. Baba isiwe kawaida. Yes. Na kule waliko kwenda. Yes. In the mighty name of Jesus. Basi watu wawili wanishikie he asimame. Yes. Uitu chie yondolewe. Namua watu wako na kufa. Usieshido. Shakatana wala. Achilia uweza. Yes. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Yes. Baba Mungu wa Israeli. Yes. Laba zikatalama. Yes. Entere baburima. Yes. Nimevunja madhabahu za ukoo. Yes. Kila mchawi aliyoweka agano na yeye. Yes. Bila ametapika hiyo nyama. Yes. Kumaanisha madhabahu imevunjika. Yes. I set the man free. Yes. In the mighty name of Jesus. Mwachilie. Mwachilie. Usiye Bwana mkuu karibu. Usiye in the mighty name of Jesus. Ndoka ndoka ndoka. Usiye achilia nguvu kwa hiyo miguu. Achilia nguvu kwa hiyo miguu. Leta hapa mara moja, leta hapa. Leta hapa. Achilia nguvu. Songeza miguu hii. Wewe unapona. Umepona tayari. Achilie, achilie. Achilie kwanza asimame mjane. Amoi simama. Anasimama kwa. Asimami. Awajawahi simama. Hallelujah. Muujiza wa kwanza ni wa kusimama. Amen. Naweka balance kwa hiyo miguu. Yes. Naweka balance kwa hiyo miguu. Yes. In the mighty name of Jesus. Mama. Yes. Yes. Mama. Usiye shindwa. Usiye. Yeah.
kusimama. Pokea nguvu ya kusimama. Pokea nguvu ya kusimama. Pokea nguvu ya kusimama. Shalala. Pokea. Twende, twende ingine. Twende, twende. Adianda, mwachilie, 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 mwachilie.